Leo katika siku yako tunamtizama Lilian Solidoni, moja kati ya wachezaji ambao wameanzia kuchezea netball na hatimaye kuja kupenda mchezo wa basketball na kuja kucheza vizuri sana na kudominate. Lilian Solidoni ni moja kati ya mastaa ambao wameweza kushine ndani ya muda mchache sana baada ya kuingia kwenye mchezo wa kikapu. Lilian anacheza position zote, anacheza defense, at the same time amekuwa na msaada kwenye timu yake kwenye offense. Kwenye offense msaada wake uko wapi? Wengi wanaweza kusema kwamba hana msaada kwenye offense, lakini kwenye offense msaada wake upo kwenye assisting. Amekuwa ni moja kati ya post players ambao wanatoa assist nyingi sana, especially assist ambazo zinatoka kwenye transition play. Ya, ukiangalia pasi karibu zote ambazo anapokea Hadija Karambo na anazopokea Boke, karibu zote zinatoka kwa Lilian Solidoni. Na hii yote ni impact ya defense yake hapa. Unaweza kama umeona hapo defense ambayo anaifanya, stealing, na hii imetokana na kwenye netball Lilian Solidoni anacheza kama GD, goal defender, so mambo ya kuintercept kwake ndio sehemu yake. Ukiangalia katika game nyingi Lilian amekuwa na impact kubwa sana anapo intercept either passes au hata ku steal mipira, blocks mbalimbali, rebounding, imekuwa ni moja kati ya impact kubwa sana kwa timu ya vijana Queens. Na kama nilivyosema wakati namzungumzia Hadija Karambo, Lilian Solidoni amekuwa ni moja kati ya impact ambayo inamfanya Hadija aweze kuwa mfungaji mzuri sana, na sio Hadija tu, imekuwa pia hata kwa Boke, kwa sababu amekuwa na impact kubwa sana kwenye defense kiasi kwamba imekuwa ni rahisi na inawawia rahisi zaidi vijana Queens kucheza offense yao vizuri. Shukran sana, ulikuwa nami Eli wa Basketball 255, tuonana na wewe tena kesho.